Wanaazimia hoi. Kwanza paka niseme nimekuwa mikutano nyingi Nairobi, sijawahi ona mkutano mkubwa kama wajakalanga leo. Huyu babu Owino alisema Jakaranda itakuwa the mother of all rallies. Hebu pigie makofi ujamaa. Nataka niambie ndugu yangu babu Owino, this is not the mother of all rallies. This is the grandmother of all rallies. Tunawashukuru kuja hapa. Nataka niwaulize jambo moja. Kenya nzima macho yako hapa Jakaranda. Nataka niwaulize watu wa Jakaranda, watu wa Nairobi, watu wa Kenya. Wangapi wako hapa wanaamini baba alipita kura ya urais Kenya? Na mimi Eugene Wamalwa nataka leo niwaambie ya kwamba na waunga mkono, nami naamini baba alipita hii kura. Sisi Kenya tuko na kaunti 47. Kwa hizo kaunti 47 baba aliongoza kwa zaidi ya kaunti 24. Ruto aliongoza kwa kaunti 21. Kaunti ya Meru ilikuwa yule jamaa wa independent, na kule Taita Taveta. Na kwa commission ya IBC majority wanne walisema baba ameshinda, ni watatu walisema ni Ruto. Tuko pamoja? Munakubali baba ndio alishinda hiyo kura? Hebu nione mikono tena. Kwa hivyo leo tuko hapa kusema ya kwamba watu wa Nairobi, bei ya chakula imepanda haijapanda? Bei ya unga imepanda haijapanda? Bei ya sukari imepanda haijapanda? Bei ya mafuta imepanda haijapanda? Kwa hivyo bei ya sukari imetoka bottom imeenda wapi? Up. Bei ya unga imetoka bottom imeenda wapi? Up. Bei ya mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Up. Bei ya nauli imetoka bottom imeenda wapi? Up. Bei ya stima imetoka bottom imeenda wapi? Up. Bei ya nyumba rent imetoka chini imeenda wapi? Up. Karo ya shule imetoka bottom imeenda wapi? Ndio sababu tuko hapa kusema sisi tunakataa mambo ya bottom up. Sawa sawa. Ndio sababu tunataka kusema we want to say no to Ruto and bottom up. Tuko pamoja? Tunasema Ruto must do what? Ruto must. Ruto must. Ruto must. And we are here to start a national conversation. Tutaenda a conversation with Kenya. Tukimaliza hiyo consultation tutarudi wapi? Hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Asante kutusikiza. Muwe tayari, hiyo safari inaanza. Nataka nirudishe baba mwenyewe hapa. Baba aje aweze kuleta wageni wengine waliobaki. Sawa sawa.